text mbili au tatu au zaidi kutoka kwenye cells tofauti tofauti kwenye Excel. Kwa mfano unaweza kuunganisha majina, jina la kwanza na jina la mwisho au jina la kati by simply click sehemu ambayo cell ambayo unataka kuunganisha hayo majina yako, au kama ni address utaklik hiyo cell na kuanza na equal sign. Kisha utaenda kuclick kwenye cell ya kwanza yenye text ambayo unahitaji kuianza kuunganisha. Kwa hapa utaklik cell B2 ambayo ina first name, kisha utaandika alama ya end sign, utaweka quotation mark, utaweka tena quotation mark, then utaunganisha, utaandika alama ya end, utaenda kuclick cell ya pili ambayo ulitaka kuiunganisha, ambayo ina text ambayo unataka kuiunganisha. Pale ukienter itakuletea majina yaliyounganishwa, lakini haya majina hayana space katikati. So going back kwenye formula ambayo umeiweka katikati ya quotation mark, utaklik na kubonyeza space. Maana yake hii ndio space ambayo utaiweka kwa ajili ya kusogeza, kutenganisha baina ya text mbili ambazo ulishaziunganisha. Hapa pia una uwezo wa kuweka kitu chochote. Tumeweka space kwa sababu tunahitaji space, lakini kama tungehitaji koma pia tungeandika koma, na kama tungehitaji slash tungeweka slash. You can write anything unachokihitaji ili kuweza kutenganisha text yako. Tutaona kwenye mfano address the way inavyoweza kutumika zaidi. Kwa hiyo kwa mfano wetu wa jina tunahitaji nafasi kati ya jina moja na jina la pili, so tunatumia quotation mark ili kutenganisha majina kwa kuweka alama tofauti tofauti, either space au comma. So you can click enter and drag down your formula ili kupata kuunganisha text zinazofuata kiurahisi. Na tukija kwenye address tunafanya the same kama tulivyofanya kwenye name. Tunaunganisha hizi address ili hizi haya majina ya maeneo matatu kutengeneza address moja. Kwa hiyo tutaanza kwenye utaklik kwenye cell ambayo unahitaji hiyo address kuappear. Tutaanza kwa equal sign, kisha tutaenda kwenye text ya kwanza ambayo tunataka kuiunganisha, then we click end. Kwa mimi end naipata kwa kubonyeza shift na namba 7. Kwa hiyo baada ya end tunaweka quotation mark na mara mbili quotation mark, ili baadaye tuweze katikati ya hizo quotation mark tunaweza kufanya chochote hapa, na kisha unaenda unaandika end tena. Then una click text ya pili unataka kuiunganisha, you repeat the same, utabonyeza end, kisha quotation mark mbili, kisha utaenda kwenye text tatu, utaclick tena end, then kisha unaenda kwenye text ya tatu. Hapa ukienter utaona zimeunganishwa with no space au hakuna alama yoyote baina yao. So as I told you before, hapa katikati ya hizi quotation mark tuna uwezo wa kuadjust
text yetu ili tuweze kuipa alama tunazozihitaji au tuweke space katikati. Kwa hiyo kwa address tunahitaji zaidi kuweka koma. Kwa hiyo tunaweka koma katikati ya quotation mark. Kwa tutaweka koma, kama tutahitaji koma na space tutaweka koma, then uta click space kwenye keyboard yako, itasogea kidogo, then we go to another quotation mark. Tuta click katikati ya quotation mark, then tutaweka koma na space. Now here is our address ambayo imeandikwa vizuri, Yombo Vituka, koma, space kidogo, Machimbo, koma, Temeke. Thank you.